Nataka wewe wachane kupigana na mama mkongwe anaitwa Mama Ngina Kenyatta. Badala ya kupigana na Mama Ngina, pigana na njaa ili bei ya chakula ifanye nini? Ishuke. Badala ya kupigana na huyu mama wa miaka karibu 90 kutoka kijiji cha Ishaweri, wewe pigania hawa wazazi, karo ya shule ifanye nini? Ishuke. Sisi tumesema Kenya hii tunamheshimu Mama Ngina Kenyatta. Ukienda kule upande wa Ghana, mama wa kwanza wa taifa, Mama Helena Nkrumah, anaheshimiwa paka siku ya leo. Ukitoka huko wende Mozambique, Mama Graca Machel bado anaheshimiwa hadi sasa. Ukienda hapa Tanzania, Mama Maria Nyerere anaheshimiwa na Watanzania hadi sasa. Sisi ni taifa ina gani tunaweza mkosea mama wa heshima kama Mama Ngina heshima jamani? Ningekuwa Lena na Mama Mbotela ningeuliza, je, huu ni ungwana? Watu wa Kibra, ni ungwana kweli? Badala ya kupigana na bei ya chakula unaenda kupigana na mama mkongwe, ni ungwana? Sisi naambia Ruto wachana na Mama Ngina bwana. Hebu muonyeshe Ruto kidole, mwambie wachana na Mama Ngina bwana. Wachana na Uhuru Kenyatta bwana. Shukisha bei ya chakula bwana. Shukisha rent bwana. Hiyo ndio message yetu kwa Mheshimiwa Ruto. Na mwisho tunataka watu wetu mjue demokrasia. Sisi tulianza maandamano kama haya wakati wa Jaramogi na Muliro. Wakasema we have the forum for the restoration of democracy.